Asante, mimi naomba niende moja kwa moja kwenye mada. Samia kutishia kifo wapinzani ni ukatili au kukosa hekima? Yaani hapo dada Maria, jambo liko wazi hapo, ni vyote viwili vinahusika, kwa sababu unapomtishia mtu kifo, ina maana unaweza kuwa na ukatili, lakini pia na ukakosa hekima. Unakuwa mkatili kwa sababu gani? Kwa sababu ya namna ambavyo anamuona huyu mtu ni tishio kwake, kwamba kwa nafasi ambayo yeye yupo, na huyu mtu anakuja kutaka nafasi ile ile. Kwa hiyo ni jambo ambalo linampelekea kuona kwamba huyu ni adui yangu kwa nafasi kubwa, kwamba sasa niweze kupambana naye katika mazingira ya namna hiyo. Na ndo hivyo inaonekana na tunaposema hekima ni nini? Kukosa hekima kunakuja baada ya kuona sasa kwa aina ya kesi ambayo umemfungulia, na inakwenda kwenye mahakama, hizi mahakama zetu, kwa sababu kwa hali ya kawaida ukisikia, maanake mimi sio mtaalamu wa sheria, lakini nimesikiliza wanasheria wengi wakijaribu kufafanua hii kesi, unagundua kwamba ni kesi ambayo haina mashiko kabisa, lakini unaona tu kuna mpango, na huo mpango unatokana na nini? Ndio hiko tunarudi kwamba sasa mihimili yetu ni mihimili ambayo haina nguvu, ina maana inatwezwa na muhimili mmoja wa serikali, kwamba haiwezi kufanya chochote, haiwezi kujisimamia, kwa sababu kama mihimili inajiweza, dada Maria, kwa kesi za namna hii ni muda mchache sana zinatolewa maamuzi, au inafutwa au yani inaachana, kwa sababu ni kesi ambayo inaonekana haina kichwa wala miguu. Ni kesi ambayo inaonekana tu kutaka kuwavunja watu nguvu, kupoteza muda, labda kama vile wanaweza kufanya hivyo kukamata Tundu Lissu, mweka ndani kwa kipindi ambacho atakaa ndani, labda huku mambo mengine yaendelea, uchaguzi upite, alafu waje wamwachie. Kuna mpango tu, mimi naona namna hiyo, lakini sioni kama kuna kesi ya msingi sana, na hii inaweza kuwa ni mpango wa kazi wa wote, na ndio hata kilichotokea kwa wale wabunge wale COVID-19, kwa sababu kesi kama hile ya wale wabunge COVID-19 mpaka leo ina maana haijaisha, kwa sababu wakati huo sasa unaona na miaka 5 inaisha, wanamaliza ubunge wao mpaka wapewe hela zao, wapate stahiki zao, kila kitu, alafu ndio itakuja kuisha. Kwa hiyo unaona ni namna gani mahakama zetu haziko huru na haziwezi kufanya kazi. Mimi niliwahi kushuhudia kesi moja, na nakuaga nasema hapa, siku moja Zambia nimeona kesi zinaendeshwa kwa haraka sana, dada Maria. Kuna siku kuna dereva mwenzetu walipigana madereva kwa madereva Zambia, Kasumbalesa hapo, wakakamatwa usiku kama majira ya saa 3, wakaenda kituoni. Asubuhi, dada Maria, sisi tumeamka kwenda kituoni, tumekuta wale mabwana wameshapelekwa mahakamani. Tumekwenda mahakamani, wamesomewa shtaka, yametoka maelezo, siku ile ile kila kitu kikazungumzwa, ikapangwa tarehe ya hukumu. Wiki moja baadaye ikaja ikatoka hukumu, akalipa faini, kesi kaisha. Lakini Tanzania huwezi kukutana na kesi kapelekwa namna hiyo hata siku moja. Kwa hiyo unaona ni namna gani mahakama za wenzetu zinavyofanya kazi, ukiangalia na mahakama zetu. Kwa Tanzania kesi kama ile ile ingeweza kuchukua hata miezi 6, miezi 7, upelelezi haujakamilika. Ndio nashindwa kuelewa. Kwa mfano kesi kama ile ya wale COVID-10 na ngapi, unaambiwa upelelezi haujakamilika, switch hivi kile vile, ushahidi swi nini, kumbe wale wanachokifanya ni kusogeza muda uende, na ndicho hata kitakachokuja kufanyika kwenye kesi ya Tundu Lissu. Itakuwa inasongeshwa mbele, inapigwa tarehe, na ndio maana hiyo kesi haina zamana, kwa lengo kwamba atakuwa wanaipigisha tarehe mbele mpaka uchaguzi upite, ndio inakuja kukuta haya anatolewa kwa zamana, au wakili wa serikali anasema hana haja ya kuendelea na kesi, biashara imeisha. Ndicho wanachofikiria. Lakini sasa kinachotakiwa kufanyika kwa sisi ambao tumebaki huku, bado tuendelee
na msimamo ule ule. Nimependa sana nilivyowaona watu, kuna video nimeiona ya Segerea inamhusisha Senga. Kwa kweli nimependa sana na nimeona kabisa kwamba watu sasa hivi wameshaamua kwamba hawataki ujinga, na hicho ndo kinachotakiwa kufanyika sehemu zote. Watu wote tuendelee kuwa na msimamo wa namna hiyo, kwa sababu kudai ukombozi kuna gharama, na gharama zenyewe ndo kama hizo anazipitia Tundu Lissu, lakini hawezi kuwa peke yake. Inatakiwa sisi wengine tutoe support. Kwa mfano kama hivi yeye yuko ndani, watu wengine huko wanaendelea na harakati zisilale. No reform, no election iendelee kila upande, kila sehemu, kwa sababu inaonekana inawaumiza sana masikio yao wakisikia no reform, no election. Kuna kitu wanaona kabisa kinawaumiza. Ndio maana unaweza ukaona kelele za kutaka kuzuia hiyo no reform, no election zimekuwa ni nyingi sana kutoka kwenye hizi taasisi za kiserikali, au polisi ndo hataki kusikia kabisa. Naona sasa wameshaambiwa sasa hivi hakikisheni hizo kelele hatutaki kuzisikia, maana zinatukera tunaposikia. Kwa hiyo sasa ni nguvu iongezwe katika hiyo no reform, no election, na watu waendelee kuwa na msimamo, na hao walobaki kama ni kwenye mikutano ya hadhara iendelee kama wanavyofanya wakina Heche, akija kama tu Heche mwingine aendelee. Kwa hiyo utaona ni namna gani ili jambo linaweza likaja likafanikiwa kwa nafasi kubwa. Mimi naamini kabisa huu mwaka ni wa mabadiliko, na dalili ni nyingi sana zinaonekana kabisa tupo katika kilele cha mabadiliko, na kuna uwezekano mkubwa sana wa kufanikiwa hili jambo. Sasa katika wakati kama huu ndipo ambapo tunatakiwa tuongeze nguvu iongezeke maradufu kulingana na hali ilipofikia. Lakini tukianza kukata tamaa kipindi hichi kwa hatua ambayo imefikia, itaturudisha nyuma, alafu muda utatuchukua mwingi sana kwa kuweza kulirudia hili. Kwa sasa hivi tuna nafasi ya tufanye kwa nguvu zote ili malengo yetu yatimie. Mtaani, dada Maria, hakuna mtu sasa hivi anaipenda CCM zaidi ya hao wanufaika. Hakuna. Ukipita mitaani unasikia, unaona hali halisi inaonekana, nani hii inatokana na hali kuwa ngumu mitaani. Sasa hivi tunavyozungumza kilo moja ya unga ishafika 1600, 1800 sehemu zingine. Kwa unaweza ukaona ni namna gani maisha na hiyo haiangalii kwa huyu ni Chadema au nani. Uzuri wa hivi vitu vikipanda bei vinapanda kwa watu wote, haijalishi kama wewe ni CCM utanunua unga 1200, mimi labda wa upinzani ninunue 1600. Hapana, bei ya unga ikipanda inapanda kwenye mifuko ya watu wote. Kwa hiyo mimi wazo langu tuendelee kudumisha, kupambisha hii hali ili hawa mabwana waregee na sisi lengo letu lifanikiwe. Lakini mwisho naomba kumalizia kwa kusema tunahitaji mabadiliko kwa sasa hivi tulikofikia, tofauti na mabadiliko ya kisheria, ya katiba, ya mifumo yote. Kwa kweli hali ni mbaya na hatuwezi kuendelea na mazingira namna hii, kwa sababu kila siku mambo yanazidi kuharibika, hali inazidi kuwa mbaya. Asante. Asante sana, shukran sana.